Dirisha la usajili barani Ulaya limefungwa rasmi hapo jana majira ya saa 6 za usiku na kushuhudia klabu mbalimbali zikifanya sajili. Baadhi ya klabu kubwa kunako ligi kuu soka nchini Uingereza EPL ambazo zimesajili nyota mbalimbali ili kuboresha vikosi vyao. Jina langu naitwa Temedayo, hili limeandikwa na mkali wa Dimba. Na hizi ndizo sajili zilizofanyika kwenye baadhi ya klabu kubwa za EPL 24-25 kwa mujibu wa Paul Mukai wa Crown Sports. Arsenal FC, David Raya amesajiliwa kutoka Brentford kwa pound milioni 27. Ricardo Cagliafori amesajiliwa na Arsenal kutoka Bologna, pound milioni 42. Mikel Merino amesajiliwa kutoka Real Sociedad, pound milioni 27. Neto amesajiliwa kutoka Bournemouth kwa mkopo. Raheem Sterling, dakika za jioni Chelsea wamemruhusu au baada ya kusema kwamba hawatomtumia tena na hayupo kwenye project yao Chelsea. Mikel Arteta alipiga simu moja kwa moja kwa uongozi wa Raheem Sterling na kuambia kwamba namhitaji Raheem Sterling, nilifanya naye kazi akiwa Manchester City na tulifanya mambo makubwa tukiwa pamoja, nadhani huu ni wakati wa kufanya naye kazi tena nikiamini ataweza kunipa mafanikio. Na Raheem Sterling mwenyewe amesema ni wakati ambao ataonyesha ubora wake. Je, vijana hawa wataweza kumsaidia Mikel Arteta kutimiza ndoto ya miaka 20 bila kutoa ubingwa wa EPL, mashabiki wa Arsenal? Let's see. Nini kitatokea? Chelsea FC wamemsajili Estavio Willian kutoka Palmeiras huko Brazil. Tosin Adarabioyo wa Fulham, mchezaji huyu ni huru kabisa. Omari Kiliman amesajiliwa kutoka Aston Villa kwa pound milioni 19. Marc Guiu kutoka Barcelona, pound milioni 5, kama Waspanyola wenyewe wanavyoita, wanasema Barcelona. Kieran Dersby Hall kutoka Leicester City iliyopanda daraja, pound milioni 30. Renato Veiga amesajiliwa kutoka Basel, pound milioni 12. Caleb Welly amesajiliwa kutoka Atlanta United kwa pound 8.5 milioni. Philip Jorgsen kutoka Villarreal, pound milioni 20.7. Aaron Anselmino kutoka Boca Juniors, pound milioni 15.6. Pedro Neto kutoka Wolves, pound milioni 54. Yao Felix kutoka Atletico de Madrid amesajiliwa kwa pound milioni 45.5. Nafahamu Yao Felix aliwahi kusajiliwa Chelsea kwa mkopo, and then sasa hivi amerudi tena Chelsea akiwa amesajiliwa moja kwa moja na klabu hiyo. Na usajili uliozua gumzo na kushtua watu wengi ni usajili wa kwa huduma ya mkopo kutoka Manchester United kuja Chelsea wa Jadon Sancho, ambaye pia ikiwa ataweza kufanya vizuri na Chelsea watajisikia kumnunua, basi wanaweza kuilipa Manchester United pound milioni 25 kuhakikisha wamemsajili moja kwa moja Jadon Sancho. Liverpool wamefanya sajili mbili kubwa, Georgi Mamardavishvili kutoka Valencia, lakini pia Federico Chiesa kutoka Juventus kwa pound milioni 10. Manchester City hawajajitutumua sana mwaka huu, wamefanya sajili mbili kubwa, na moja wapo ni ikiwa kumrudisha mchezaji wao ambao walimuuza kuelekea Barcelona, na sasa wamemruhusu kurudi tena klabuni kwao kwa uhamisho huru baada ya mkataba wake kuisha na Barcelona. Ilkay Gundogan amerudi tena Manchester City kuendelea kupambania wao kupata ubingwa. Savio ametoka Troyes kwa pound milioni 21, amejiunga pia na Manchester City. Manchester United chini ya utajiri mpya kabisa wa Ineos wanaendelea kukisuka kikosi chao, na pengine mwaka huu ukawa ni mwaka wa burudani kwao, kwani wamemsajili Joshua Zirkzee kutoka Bologna kwa pound milioni 36.5. Leny Yoro kutoka Lille, huyu ni beki kisiki pale nyuma, pound milioni 52. Matthias De Ligt kutoka Bayern Munich, pound milioni 38.5. Nasser Mazrui, Bayern Munich, 12 pound nukta 8. Matthias De Ligt na Nasser Mazrui hao walisajiliwa pamoja kutoka Bayern Munich. Huyu anaitwa Sekou Kone, huyu ni kijana wa Kiafrika kabisa, ametoka kuiga
Guidance pound milioni moja. Hizi ni bei ambazo zamani mashabiki wa Arsenal walikuwa wakizisikia sana kwenye klabu yao, pale ambapo Arsenal Wenger alikuwa akisajili sana wachezaji wa pound milioni moja, mbili, tatu. Lakini Manchester United wanaonekana kutengeneza timu mpya ya vijana zaidi. Manuel Ugarte kutoka Paris Saint-Germain, poundi 42.3 milioni Manchester United wamezitoa, lakini baada ya maongezo na vingine ni mefika poundi milioni 50 ambayo Manchester United wameitoa kwa ajili ya kumpata huyu Manuel Ugarte. Wanamuita bingwa wa kupoka mipira kwa wapinzani pale katikati. Manchester United wanategemea kupress zaidi baada ya kumsajili Manuel Ugarte na kumruhusu kijana wao McTominay kujiunga na Napoli ya pale Italy. Yes, usajili upi katika timu hizi za Uingereza kubwa unafikiri utakwenda kuwapa mafanikio vilabu hivi? Je, Manchester United wataweza kurudi kwenye nafasi za juu na pingine kushinda ubingwa? City wataweza kutetea ubingwa wao? Liverpool wataendelea kubaki kwenye top na sasa hivi wamesajili kocha mpya? Je, wana nafasi ya kushinda ubingwa wa Uingereza? Chelsea inayotajwa kuwa na wachezaji wengi zaidi kuliko vilabu vyovyote vile pale Uingereza na pingine Ulaya, je, wataweza kubeba ubingwa baada ya sajili walizozifanya? Arsenal FC watatoboa baada ya miaka 20? Mimi na wewe tujui, fuatilia ligi kuu ya Uingereza mpaka mwisho wa msimu kujua nani ni nani. Jina langu naitwa Temi Dayo. Kama nilivyokuambia, andiko hili limeandikwa na mkali wa dimba Paul Mkai kutoka Crown Sports. Yes, tuendelee kukutana hapa kwa updates mbalimbali. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Mpaka wakati mwingine.